Na katika shule ya Wanja and Kim Comprehensive eneo la Buruburu jijini Nairobi, mwalimu mkuu David Njenga amesema kwa wanafunzi vile vile walifanya vyema na wa kwanza alipata alama 405. Aidha, mwalimu wa Kiswahili katika shule hiyo ameelezea kuridhishwa na matokeo hayo. Our top scorer this year had 405. We had quite a number with 400s. And we improved. Though our number one was not very high, we got quite a number, getting over 400. Our mean score also went up. We improved compared to last year, 2021. And we are happy because this year had a lot of issues, the corona. Actually, we did 4 terms in one year. So actually, we worked very hard with the help of God, because God helps people na ametusaidia. Kwa matokeo ambayo yametufikia siku ya leo, hakika tunashukuru Mungu, yamekuwa matokeo mema. Tukilinganisha na miaka ambayo imepita, hakika tunataka tuseme asante kwa Mungu kwa sababu tumefanya zaidi ya yale ambayo tulikuwa tunatarajia. Mimi ni mwalimu wa darasa la 8 katika nafunza somo la Kiswahili, na pia ninafurahi ya kwamba mwaka huu pia tumepata wanafunzi ambao wamepata alama za A wengi sana, na tunashukuru, tunazidi kumrudishia Mungu shukurani. Zaidi sana ningependa kusema ya kwamba usimamizi wa shule umekuwa thabiti, tumeshirikiana vyema pamoja na wazazi, na hata walimu tumekuwa na hiyo kazi ya kufanya pamoja.